سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kulingana na mashaikh walioko hapa, walimu walioko hapa, wanazuoni walioko hapa, lakini siku zote mchaguliwa yule wa chini. Hata darasani mwalimu anapouliza maswali, huwa akijibu yule anayezipata, huwa mwalimu hafurahi. Lakini wewe ambao kwamba huwa uko mwisho mwisho, ukijibu lile swali utaona mwalimu hufurahi zaidi, kwa sababu kidogo utaambia umeanza kuimprove angalau. Kwa hiyo na mimi nimechaguliwa hapa, ambayo ndo wa chini, pengine sio hapa mbele, bali katika jamii alhadirin, mimi ndo wa chini kabisa. Lakini kwa husni bani ya ustadhi wetu, ama pengine sijui alipiza, pengine ankuja Malindi tukaona na yeye anilipize mimi, lakini la, kwa hakika alikuwa sistahiki. Lakini inshallah Mola subhanahu wa ta'ala, kwa husni bani zake na kwa nadharati zenu, Mwenyezi Mungu atufungulie mengi zaidi, na kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuumba na nyoyo tofauti tofauti. Katika hizi nyoyo kuna nyoyo ambazo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala amezitia nuru ndani yake. Nyoyo kama hizi ni nyoyo za wale ambao kwamba wana ilaka na bwana Mtume Muhammad, ni wale ambao kwamba wana mahaba na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nuru kama hini inapotulia katika nyoyo zao, basi nuru kama hini huwa haiondoki kwa sababu ya mahaba waliobeba katika nyoyo zao. Inna shamsa nahari taghrubu bilailin wa shumusul qulubi laysa taghibu. Ili jua kila siku likija likipotea, lakini kuna jua ambalo kwamba liko ndani ya nyoyo za wale wanaompenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jua kama hili halipotei. Ndio maana utaona toka mfungo sita mpaka leo hatuchoki, hatusinyiki, hatukosi majalis kama haya, kwa sababu katika nyoyo zetu kuna nuru ya mahabba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Majalis kama haya ni ya khairi, majalis kama haya ni ya baraka, majalis kama haya ni alama katika alama ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na hakuna anayetupenda au aliyetupenda na atakayetupenda kuliko bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si katika maisha yake, sio katika wakati wa kufa kwake, sio akiwa ndani ya kabri lake, sio mpaka siku ya kiyama, Mtume sallallahu alayhi wa sallama bado anipenda mimi na wewe na kunikumbuka mimi na wewe. Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wa sallama alikuwa akisali, na kando yake kuna Sayyidatina Aisha radhiyallahu anha. Mtume alipomaliza kusali, Sayyidatina Aisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, niombe na mimi dua. Mtume sallallahu alayhi wa sallama akainua mikono yake mitukufu na mdomo wake uliokuwa mtukufu, akamwombea Sayyidatina Aisha, akasema, Allahumma ighfir li Aishata ma qaddamat min dhanbiha wa ma akharat wa ma asarrat wa ma a'lanat, mpaka mwisho wake. Alipomaliza kuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam, aonekana Sayyidatina Aisha afurahi na akicheka mpaka akaanguka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Sayyidatina Aisha, kwani dua yangu imekufurahisha? Sayyidatina Aisha akamwambia Mtume, wa mali la yasurruni du'auka ya Rasulullah. Kwa nini nisifurahishwe na dua yako ya Rasulullah? Kuna nani ambaye hatofurahi kuombewa na Mtume? Mtume akamwambia Sayyidatina Aisha, wallahi hiyo ndio dua yangu ambayo kwamba huwaombea umma wangu kila nikimaliza kuswali. Kila akimaliza kuswali Mtume atuombea kwa Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yake. Wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam angalau amekwambia baada ya adhana, omba, omba Mtume apewe wasila. Wewe wakumbuka angalau dua kama hiyo. Ikiwa Mtume katika kila baada ya swala alikuwa akituombea mimi na wewe, je, mimi na wewe yatakana mahaba yetu tuyatangulize kiasi gani kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam? Kati mmoja Mtume aonekana asoma Qur'ani, soma kisa cha Nabi Allah Ibrahim, rabbi inna unna abdalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Akasoma na kisa kingine ambao Mwenyezi Mungu amweleza Nabi Allah Isa, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim.
akatokwa na machozi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Hapo hapo Mola subhanahu wa ta'ala akamwambia Jibril, kimbia kwa kipenzi changu Muhammad na umwambie ni jambo gani ambalo kwamba lamliza na mimi najua. Sayyiduna Jibril akashuka kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam na kumwambia, ya Habib al-Rahman, ewe kipenzi cha Mola wako, Mwenyezi Mungu akuuliza, Mola wako akuuliza ni jambo gani la kuuliza na yeye ajua. Mtume akasema, ummati ummati, nalia kwa sababu nawafikiria umma wangu. Ikiwa mitume wa nyuma waliwaombea umma wao kwamba msamaha ikiwa watamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, mimi umma wangu watakuwa katika hali gani? Sayyiduna Jibril akarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumweleza. Mwenyezi Mungu akampa ujumbe. Sayyiduna Jibril akarudi kwa Mtume na akamwambia, Mola wako akwambia, inna sanurdhika fi ummatik wala nasu'uk, tutakuridhisha katika umma wako wewe Muhammad wala hatutakuudhi. Moyo wa Mtume ukafurahi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafurahi baada ya kusikia kwamba mimi na wewe tutakuwa katika njia ya sawa, mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuhifadhi. Wakati wa kufa kwake Mtume, ni mengi ambayo kwamba yatuelezea mahaba ya Mtume kwetu sisi, na siku zote mahaba yatakata bado. Mtume alitupenda, je, mimi na wewe twampenda kama namna alivyokuwa akitupenda? Na alama ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam mojawapo ni kumfurahikia. Man fariha bina farihna bi, ambayo kwamba atatufurahikia Mtume asema, na sisi tutamfurahikia, na sisi inshallah tutaraji Mtume huko alipo kama namna tulivyomfurahikia, na yeye atufurahi, na huko akituombea msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mapungufu yetu. Inshallah mpaka hapa nitakoma, kwa la afwa mkuu. Ya Rabbi salli ala